JBM Design. Hi guys, karibuni katika sehemu ya 12 ya mwendelezo wa tutorial series. Tukiwa tunaelekea tamati ya tutorial yetu. Sehemu hii tutajifunza jinsi ya kuandaa cross section za barabara na pia tutajifunza jinsi gani tunaweza tukaziconvert kuwa PDF kama tulivyofanya katika tutorial iliyopita ya kuandaa plan and profile. Hatua ya kwanza utaoifanya ni kama tulivyofanya katika tutorial iliyopita. Utaandaa title block yako na utaisave kama template. Then itaofuata ni hatua hii ya kuandaa hizi cross sections na kuziplace katika title block ambayo umeiandaa. Cha msingi kipindi unaandaa ile title block yako ni kuhakikisha umeiassign viewport inayotakiwa na umeipa scale sahihi kwa ajili ya kupokea michoro ya cross sections. Baada ya kuhakikisha title block yako imekaa vizuri kabisa, kinachofuata utatakiwa uandae sample lines. Sample lines zetu tumeziandaa katika tutorial iliyopita, kwa hiyo sasa hivi hatutaandaa tena sample lines kwa kuwa tayari tumeshaziandaa katika mfululizo wa tutorial zilizopita. Kinachofuata ni kutumia hizi zilizopo kwa ajili ya kuandaa cross section. Kwa kuwa sample lines zipo, kinachofuata sasa tukiwa katika home tab tutaenda kwenye section view na hapa utaklik drop arrow na itakupa option ya kuandaa hizo cross sections za barabara. Ya kwanza ni create multiple sections na ya pili uta create section moja moja. Kwa kuwa tumeandaa sample lines nyingi katika barabara yetu kwa ajili ya cross section, kwa hiyo nitaandaa multiple cross sections nikiwa na maana na create cross sections zote za barabara kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nitachagua create multiple view. Dialog box itafunguka na tutaanza kujaza information zetu kwa ajili ya kucreate hizo cross sections za barabara. Kwa hapa unaweza ukachagua user specified kwamba nitataka cross section zitoke channel ipi mpaka ipi. Kwa sisi tunaweza tukaweka automatic kwa kuwa tunahitaji cross section za alignment yote. Otherwise unataka kuspecify, then utakuja hapa na utaandika itaishia mpaka channel ipi. Kwa hiyo wewe ndo utaamua. Next, then hapa ni placement methods. Kwa hiyo utachagua zile cross section unaziwekaje. Kwa kuwa tumeshaandaa template ambayo ni title block yetu kwa ajili ya kuziplace hizo cross section, kwa hiyo moja kwa moja nita browser sehemu ambayo nimeandaa title block yangu. Kuna hii group plot style, pia kuna plot tofauti tofauti, kwa hiyo wewe utachagua kulingana na wewe unavyohitaji zile cross section zikae, na kutokea hapo unaweza ukaona modify na kuzicheki jinsi zilivyokaa. Kwa hiyo kuna hizi array utazipangilia spacing kati ya cross section na cross section katika column pamoja na rows. Pia utaangalia hizo plot area zako zilivyokaa na jinsi gani unaweza ukazidi kuzimodify section zako ziwe centered vizuri kabisa kwenye sheet yako. Kwa hiyo utaandaa kulingana na kile unachokihitaji. Pia ukishazifanyia production ukiona hazijakaa vizuri, inakupa nafasi pia ya kufanya. Kwa hiyo hizi gap na placement methods, size na jinsi ya kuzicenter vizuri itategemea ni scale ipi unaitumia. Kwa hiyo unaweza ukaandaa ya kwako, then ikafika kwenye scale ukaona haijakaa sawa, ukaziweka sawa mpaka pale utapoona au utaporidhika na jinsi zilivyokaa. Kwa hiyo hapa utapofanya hizi settings sio mwisho. Ukimaliza kufanya production pia unaweza ukazimodify cross sections zako zikakaa vizuri kabisa na zikaonekana vizuri na kusomeka vizuri. Then hapa sitahitaji kuadi kitu chochote, therefore nita create section view. Program itahitaji nizi place hizo section katika sehemu husika, kwa hiyo nitakuja hapa, nitakuja niziweke eneo hila hapo. Baada ya program kuchakata cross section zote zitakuwa kama zinavyoonekana hapo. Sasa kinachofuata, ili ziweze kujaa vizuri kwenye karatasi yako na kuwa na muonekano mzuri na kusomeka vizuri, unahitaji sasa kufanya adjustments ya cross section zako. Moja, nitahitaji karatasi yangu moja iwe na cross section 4. Kwa hiyo nitaanza kuziadjust kuhakikisha zikae vizuri na zijipange vizuri na ziweze kusomeka kirahisi. Nitafanya hivyo kwa kuclick cross section yangu, then nita right click na kuedit section view style. Nikishaichagua hapo, then nitaanza kuedit hiyo verticality ya cross section iongezeke height, then nitakuwa naangalia na jinsi ya kuongeza huo upana
ili cross section yangu ijae vizuri kwenye karatasi. Nitakuwa na change hii figure hapa, then nitakuwa naangalia appearance yake katika sheet yangu na yenyewe itakuwa ina muonekano gani. Nikiridhika nayo then nitaishia hapo. Kwa hiyo nita change hii figure vertical na kuiapply, na nitakuwa naangalia mabadiliko yake kwenye model hapo. Hapa nimeshaichange na utaiona inavyoonekana, na utakuwa unaona customization ya hiyo scale hapa. Kwa nikiona bado naweza nikaongeza tena hiyo height, then nitaibadilisha tena mpaka pale nitapoona imekaa vizuri. Sasa utaona cross section zangu kama zime overlap, then kutokea hapo nitabidi nizi update hizo cross section view ili ziweze kukaa kwa nafasi kwa kila moja. Nita update. Utaona cross section zangu zimeshaji update, lakini bado zimeacha nafasi ya kutosha. Kwa hiyo naweza nikazi squeeze, then nikahakikisha cross section zinajaa zikiwa 4, pia zinaachiana nafasi ya kutosha. Kwa hiyo nitachokifanya nita click outer boundary, then nita right click na kwenda kuedit group plot style. Kwa hiyo hapa nitakuja kwenye array na kuanza kuchange hizi figure kuhakikisha sasa ile spacing kati ya cross section zinakaa vile ninavyohitaji. Kwa hiyo nitaanza na column, apply na kuangalia, je, ninaridhika na hicho kinachokiona? Kama siridhiki, nitakuwa na change hizo dimension kadri vile ninavyohitaji na kuona jinsi gani hizo section zinakaa katika sheet. Nikitoka kwenye array then nitakuja kwenye plot area. Kwa mimi kufikia hapo naona imetosha kabisa. Kwa hiyo naona cross section zangu zimeji center vizuri kwenye karatasi, nitasema okay. Kufikia hapo program imeshachakata sheet zangu zote na ndivyo zinavyoonekana hapa. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kuziconvert sasa kuingia kwenye PDF na kuweza kuziona kwenye title block zitakuwa zinaonekana vipi. Kwa kutokea hapo tutakuja tena kufanya mchakato wa kuziconvert kuwa PDF. Hivi ndivyo utaweza kuziandaa na kuziplot cross section zako kwenye mfumo tuliofanya hapo. Tutakuja kwenye output kama tulivyofanya kwenye plan and profile, then tuta create section sheets. Dialog box itafunguka na kufikia hapo kuna information utazibadilisha kadri ya mahitaji yako. Sisi hatuna tunachokibadilisha hapa, kila kitu kiko sawa kulingana na mahitaji yetu. Wewe utafanya mabadiliko au utafeed information unazozihitaji kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo sisi tutaenda moja kwa moja ku create hizo section sheets. Kama hapo awali tulipofanya kwenye tutorial iliyopita, ili process yetu ikamilike lazima mchoro wote uwe saved. Kwa hiyo tutausave mchoro wetu, tutakubaliana na program. Mchakato wetu umekamilika na utaona kwenye layouts sheets nyingi zimejitokeza kulingana na idadi ya sheet tulizoziandaa katika mchoro wetu. Kija huko kwenye hizi section sheets utaona sasa sheet zako ulizoziandaa na jinsi cross section zilivyokaa. Kwa mimi nimeridhika jinsi zilivyokaa. Ni matumaini yangu kuwa msomaji wa hizi cross section atasoma kirahisi na atapata details zote anazozihitaji kwenye hizi cross sections. Baada ya kuandaa section sheet zote na kuhakikisha ziko sawa, kinachofuata sasa ni kuziconvert kwa PDF, na hapo moja kwa moja tutakuja kwenye batch plot kama tulivyofanya hapo awali kwa ajili ya kucreate hizo PDF file kwa ajili ya cross section zote kwa wakati mmoja. Mchakato utafanyika na dialog box itafunguka kwa ajili ya kufanya selections ya sheet unazotaka kuziconvert. Sisi tutafanya conversion ya sheet zote except hii ya model, kwa hiyo tutaiondoa. Baada ya kuiondoa, tutahakikisha sasa conversion yetu inaenda kwenye PDF, then tutasema publish na tutabrowser na kuchagua sehemu ya kwenda kuzisave hizi cross section sheet zetu zote. Tokea hapo program sasa itaendelea na conversion ya hizo sheet kama inavyoonekana hapo, na ukiweka kasa yako itakwambia
publish job in progress. Kwa utasubiri sheet zote zifanywe production na zitakuwa saved katika sehemu ambayo umeselect kwa ajili ya kuzihifadhi. Baada ya conversion ya PDF, programu itatuma message kuwa imeshamaliza kufanya conversion kama inavyoonekana hapo, na kuna error ambayo imekuwa detected. Hii inaweza ikachukua muda kulingana na idadi ya sheet ulizofanyia production na pia uwezo wa kompyuta. Kwa hiyo namba za sheets unazofanyia conversion pamoja na uwezo wa kompyuta ndio utadetect utatumia muda gani kumaliza conversion either ya cross section kwenda kwenye PDF au conversion ya plan and profile kuwa kwenye PDF. Kwa hiyo uwezo wa kompyuta utakuwa una mata sana katika production ya sheet zako, na pia ili kuweza kuisaidia kompyuta yako kufanya production kirahisi, unahitaji kuivunja project yako kwenye vipande vipande kama tutavyoelekezana katika video mbalimbali ambazo tutakuwa tunaendelea kuproduce kwa ajili ya kurahisisha uzalishaji wa cross section kulingana na uwezo wa kompyuta yako au production ya data yoyote, ili uweze kuipata kiurahisi na kompyuta yako iweze kufanya kwa ufanisi kulingana na uwezo wake. Baada ya kufanya conversion hiyo, unaweza ukazikuta zile cross section sehemu ambapo umefanyia production kama zinavyoonekana hapa, na hizi ndio zitazokuwa PDF file ya cross section zako zote ambazo umeziandaa kama zinavyoonekana hapa. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa production ya hizi sheet zetu na kuziconvert kuwa PDF. Pia kuna data zingine ambazo utazihitaji kipindi cha construction ya barabara yako ambazo hazitaonekana moja kwa moja kwenye michoro ambayo umefanyia production, I mean plan and profile, na pia kwenye zile cross sections. Data hizo unaweza ukazipata ukija moja kwa moja kwenye toolbox, ni utakuja kwenye report manager, kwa kuwa kila information ulikuwa unaifanya au kila data ulikuwa unafanyia kazi huku ilikuwa inakuja kujisave. Information zote za alignment utakuja kuzipata kwenye alignment. Hapa utapata coordinates za barabara unazotaka kufanyia. Unaweza ukaenda kwenye profile kupata zile elevation zote kulingana na interval unayohitaji. Kwa hiyo production ya data zingine ambazo unaweza ukaziweka katika format ya Excel unaweza ukazipata huku. Kwa mfano tunaweza tukaanza na alignment. Ukumbuke unaweza ukawa na alignment zaidi ya moja. Hakikisha unachagua alignment sahihi kwa ajili ya production ya data yako. Kwa hiyo mimi nitahitaji ya tutorial rows ambayo sio ya offset ya upande wowote. Hizi data zangu naweza nikaziproduce kwenye increments ya mita 25. Kwa hiyo nitajaza hapo 25 na itatokea mwanzo mpaka mwisho. Hapa nitakuja click ili kuziweka kwenye format ninayohitaji. Na hizi ndo coordinates ambazo zitamsaidia sasa surveyor kwa kuallocate alignment yetu mpya ya barabara. Unaweza ukaziandaa sasa kwenye format unayohitaji kutokea hapa, au ukaziweka vile unavyohitaji kulingana na format yako au format ya puni unaofanyia kazi. Kuna information nyingi, kwa hiyo mimi naweza nikaenda moja kwa moja kwenye information ninayohitaji kwa ajili ya construction ya barabara yangu. Hapa utaangalia kama grade zako zina meet viwango vinavyohitajika kulingana na design speed yako. Vile hizi zimeelekezwa vizuri kabisa chapter 6 ya road geometry design kwa hizi grade zinatakiwa zikae vipi kwenye profile, yani kwenye hiyo vertical profile yako zinatakiwa zikaeje, na ikizidi zaidi ya kile kinachohitajika au ikizidi ile critical length ufanye ili uweze na design ambayo ifanya kazi katika ufanisi mzuri zaidi. Matumaini yangu tokea mwanzo wa tutorial hii tulikuwa sote mpaka kufikia hapa na umejifunza vitu tofauti tofauti ambavyo vitakusaidia kipindi cha kufanya design yako. Pia nikusihi sasa isiwe mwisho wa kuifuatilia JBM Design. Kutakuwa kuna video mbalimbali zitazoelezea techniques mbalimbali kwa ajili ya kupunguza muda ya utendaji kazi na pia kuiwezesha kompyuta yako kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa kulingana na uwezo wake. Asante na karibu JBM Design.